Naam, karibuni sana. Karibuni sana kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Tuko saa 6 South Africa kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Mimi nakuletea haya matangazo kutoka DRC, na moja kwa moja katika yote ambayo tutakwenda kuyajadili ni kwamba Kivu ya Kusini kumeweza kutendeka vitendo vya mauaji vya kinyama sana kutoka kwa M23 ambao wamewaua watu huko maeneo ya Kaniola baada ya mapigano na wazalendo. So tutazungumza hiyo, na pia tutoe pole kwa Maire de la Ville adjoint wa Uvira Kifara Kapenda Kiki, mzalendo wa kweli ambaye lipata na ajali na hivyo gari lake kuweza kupondekana, lakini taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba anaendelea kuwa vizuri na bado anashughulikiwa kwa matibabu zaidi. Hilo limefanyika ndani ya jiji la Uvira hiyo tarehe 28 jana, hiyo mambo hayo yalitokea. Kwa hiyo mambo mengine yote tutaendelea kujuzana kutokana na harakati ambazo ziko zinaendelea hapa ndani ya mji wa Uvira. Na meya wa Uvira Kifara Kapenda Kiki ni mmoja kati ya watu ambao wana moyo mzuri kwa ajili ya defense ya Uvira, wanatetea Uvira, wanapambana kwa ajili ya kuweza kuimarisha misingi thabiti ya uongozi ndani ya jiji, na hivyo anastahili kupewa maua yake wakati bado yuko anafanya kazi ambayo inaonekana, na kila mtu ana nafasi hiyo ya kuweza kufanya kile ambacho kinawezekana kwa ajili ya kusupport uwepo wa meya wa mji wa Uvira Bwana Kifara Kapenda Kiki. Ili wa kwanza kupata matangazo yetu kila siku ni kulike pamoja na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok, una like na kula page zetu na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Pia tembelea B1 TV channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yako yanajiri kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu zangu, maeneo ya Kaniola kumefanyika masakre moja ya ajabu sana. M23 wamekuja na wameua watu wasiokuwa na hatia. Mchezo mzima ulikuwa hivi. Ni kipindi ambacho tunafuata habari na maelezo. Mchezo wetu ulikuwa ni waza wa Simba Nkutu Maishe. Walikuwa pale maeneo na walikuwa wanadhibiti maeneo vizuri tu, na walikuwa wanafanya harakati kama jinsi inavyostahili. Sasa ujio wa Joseph Kabila ndani ya mji wa Bukavu alikuja na vikosi. Nafikiri kwenye habari zetu za juzi jana tumewaleteeni jinsi wako wanashusha vifaa kutoka Rwanda, mabunduki manini vinaingia, wanaviingiza kwenye nyumba za Kabila pamoja na washirika wake. Sawa, wanaingiza usiku kisha wanavitoa na wanaenda wanaviweka sehemu ambako wao wanapojua. Lakini ndugu yetu, mwandishi wetu, mwanaripota wetu, mpelelezi wetu ambaye yuko ndani ya jiji la Bukavu ndani ametuletea taarifa nyeti ambayo umesikia, na hii ile ambayo ulisikia asubuhi ile ilikuwa ni nyingine. Sasa kuna nyingine nyeti ambayo inatoa details zote, wapi kwenye Kabila yuko naweka vitu, wanafanya nini, vyote jinsi wako wanatoa vitu na jinsi viko vinaenda kusaidia magaidi wa M23. So utasikiliza hapa kupitia Baraka1 TV. Hii swala iko na maana nzito na iko na maana kubwa sana ya watu kuweza kuliwekea makini. Nasikitika kuona vijana na watu ambao mpaka leo hii wangali wanaamini kwamba Hippolyte Kanambe ni leader mzuri. Hippolyte Kanambe ni mtu ambaye anaweza kusaidia watu kama kuwasaidia kwa miaka 28, miaka 18. Utagundua kwamba huu utawala wao ambao walikuwa wako nao hakuna kitu ambacho walichokifanya zaidi ya uporaji, wizi tu na hivyo, lakini wameshindwa kuongoza
Leo hii mwenzao yuko naongoza, anajaribu kuiweka Kongo kwenye mstari, Kongo ijaribu kufikia hatua nyingine ambayo hatukuwa nayo, wao wanaanza kumpiga vita. So hii vita ambayo imefanyika Kaniola ni baada ya wazalendo kupigana na kuwapiga kabisa Makaoko, lakini kama kawaida yetu unajua, tunakuwa tuna risasi zile za mkopo. Tuna risasi za mkopo, wenzetu wana risasi za wana madepo na madepo ya mabunduki na marisasi. Kwa hiyo wao ni kuchukua tu. Unaona? Kwa hiyo walipokuja pale baada sisi kushiwa kukaukiwa, ikabidi tuondoke. Tulivyoondoka wao ndo wakaja sasa ndo kuanza kuvamia raia kama kawaida yao. Waliua raia wengi sana. Wengi sana. Hebu kwanza tusikilize kwanza jinsi watu wanavyopiga mayowe, alafu tuje tusikilize sasa details kutoka kwa ndugu yetu yote ambayo yanafanyika na Hippolyte Kanambe. Manake wanakuwa na mashar de combat na jana bazalendo masasi ikabaishia, ndio sasa wanakuwa na mashar de combat. Juu bazalendo walikuwa bashakamata Walungu jana, sasa masasi inabaishia, ndio sasa wanarudia kuma poste zabo, na ndio sasa bale nao bakaprofite occasion ya kuleta zile mashar de combat. Hivi mimi nakuelezea mwingine mzima yote hakuna mtu muhimu anabakia mwingine, na batoto byote bote batu banakimbia na hakuna mwana beba hata kitu. Il faut mettre ça. Il faut tout passe dedans. Quoi du que Joe, tout passe dedans. Il tout passe là. Donc, à aucun moment les autres ils mettent ça. Jambo wakongomani wote, wakaka, wadada, wababa na wamama, vijana, wazee na wasalimu. Salamu zangu za pili zimufikie Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi na washujaa wote wenye wanagombana kwa ajili ya nchi yetu. Na nienje mimi najiadrese kwake kama vile rais wetu, ni kuendelea tu na mulilia kama vile baba. Najua hiyo audio mkipenda mnaweza iachia mwenjia itamfikia, lakini waro mwema ataisaidia izunguruke mbaki imufikie. Mimi naishi Bukavu na komalia Bukavu, na hawa walifika Bukavu na ningaliki tu Bukavu si atokaka. Kwa sai tuko na espoir ke tulisinye mikataba ama maakoro, lakini ninawashuhudia kwa sai ile maakoro mliko mnasema haziko mu esprit ya bandugu yetu. Juu ukifika sai mulupango ya bwana Joseph Kabila au Kanambe, ile lupango naweza badetaye nayo très bien. Unatokea kuplasu na kamata gari mpaka mwantere ya panda Bagira na kwenda Kazingo, hapa kwa walikuwa wanatia mezo ya confinement ya COVID kwa Kanigi ndio wanasemaka kulupango ya Kanigi Rigo ugasomo hivyo wa Bagira. Mwaile lupango yabo pale ndio kwenye wale Bagira walijipatia na kingufu, banaishi mule kwa peprema 5,000 zinaweza kuwa ziko mwaile lupango. Ukiendelea kulupango ya Kanambe ndio le Joseph Kabila kule kwake kuko milioni na milioni ya basoda, mabunduki, magari za vita zinala mwele lupango yake sana. Bailala banabipakula usiku na wakapanula sana mtu asipite. Me ukiendelea sai munatoka mwele lupango yake, munatoka char de combat mbili zinapanda Kabare na mbili zinaenda Walungu. Munatoka mwele lupango ile ya Joseph Kabila, munatoka 7 chevalier niko bien mini na mamunition na marme na basoda banaenda mpaka Walungu. Munatoka province moya na Land Cruiser moya
ikwamo batu benye bako muteni civil. Unasikia? Ndio maana natangazia hivi, mutangazie mheshimiwa asikuwe distrait na wasoda yake basikuwe distrait. Swandi zake tuko mu mipango ya kusinya nini mikataba nini. Hapana, ile mikataba ndio batatu profitele ndani. Kwa nini sasa abo bakuheshimia? Meabo bana progresse na kupambana. Ni kusema hivi, mheshimiwa, patia bazalendo vifaa, patia basoda vifaa, musizarau vita. Vita ingali ninajichapa na natapata sura ya mubaya. Tukineglige batatupiga oserie bila sie kujua. Wasa niko nakwambia, bale benye balitoka Bukavu bote balienda Karumangabo baisha rudia. Nyavi baisha rudia bako muteni civil. Balisukuma bamoya Bunyakiri, bengine Kalonge, bengine Kabare, bengine Walungu. Bande banajirensenye gisi bazalendo banajipangaka gisi mapozisio ziko. Imaginez-vous benye balikuwa Rumangabo bote kwenye banabachilia baingie mu population, tena batu bazaliwa mu mingine ya Bukavu, bengine mu mingine ya Goma, bana maîtriser mingine mzuri. Asi kama pale batu balifanya ma strategies zenye ziko ngufu ili baendelee kushika batu en otage. Ni kusema General William Yakutumba, musikuwe distrait kwenye muko. Makanaki, fungula macho baba, fungula macho, nyinyi espoir yetu. Mzee Albert Kahasha foka Mike, baba, mkwe makini. Zaidi ngambo ya kule kwenye hizi napanda sai. Tusibakie mu distraction masese lefe makoro abo habako mwabili. Shetu natumania makoro abo habazitumania. Abo anapenda ba progresser batuchape mzuri ya bienbie. Bale benye balitoka bote Rumangabo bako mubatu tena bako muteni civile, hatutabayua. Tutumie nini akili. Asante, mimi najua gisi mimi nasema mengi, lakini mutani warazi na kuisikiliza na muipartager un peu partout. Ba libere bitu ku maligne de front ili banye bako ku mafro bapate bya kupigana, habiko tena bya kuzubazuba. Asante. Yeah, unaona hayo ndio ambayo yako yanafanyika, ndio yalifanyika Kanyola, na licha ya makubaliano ambayo yamefanyika lakini M23 RDF wao wanaondoka na lazima wataondoka, na M23 ya Corneille Nangaa na Joseph Kabila na kina Bertrand Bisimwa wale ndo wako na hati. Na kitu kimoja ambacho nitaonyesheni tu hapa ni kwamba M23 ya Corneille Nangaa ya Bisimwa ambaye ni ya Joseph Kabila na Alliance Fleuve Congo ya Corneille Nangaa ambaye pia ni ya Joseph Kabila na jeshi lao la RC ya Armée Révolutionnaire Congolaise. Unaona ili jeshi lao hili ndio wanataka sasa likamate nafasi ya RDF. Ina maana M23 ibakie kuwa mouvement jinsi iko mouvement na Alliance Fleuve Congo mouvement kama mouvement, kisha watakuja watazunganisha inakuwa Arc-en-Ciel. Après ile Arc-en-Ciel inatoka RC, jeshi lao. Ndio hile ambalo sasa wako wanalilazimisha libaki linakita mizizi. Na zile silaha zote ambazo unaona zilikuwa ziko Rwanda nini ndio hizo ambazo wako wanazingiza juu zibakie deja Mkongo. Sawa, wataondoka wa RDF wabakie na zile silaha ziko umu ili wakati wa vurugu isionekane kiwao wako wana support M23 na tayari kumesaniwa mkataba. Na kumbuka pia kuna ile resolution ya Umoja Mataifa ya 2773 2773 ile ambayo inawaambia retrait immédiat, kuondoka mapema haraka iwezekanavyo kwa majeshi ya Rwanda na kuacha support yoyote kwa makundi ambayo yanamiliki silaha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unasikiza Baraka1 TV na ni kipindi cha maelezo pamoja na habari, na hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo.
yote ambayo yamefanyika Kaniola na yameingia mkichwa mwa Hippolyte Kanambe, ndiye ameua watu zaidi ya 10 raia wasiokuwa na hatia, wanawake pamoja na watoto. Pengine tukutane saa 9 saa 12 kutoka Baraka1 TV.